Sa mimi kwa majina ni Collins Omondi. Majina inajulikana ni Kolokolo Kiongozi. O, mimi niko hapa kwa sababu maisha vile wananchi wanaendelea na maisha katika nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu vitu ambaye ilikuwa nisaidia mwananchi sahii sisi kama wananchi wa kawaida tuoni, kwa sababu kuna president, kuna president wetu ameingia uongozi na badala afanye vile alikuwa anatupromise wakati yake wa campaign, sahii tunaona ni tofauti kulingana vile alikuwa naongea. Wakati aliongea alikuwa nje kufanya campaign yake, alistumu serikali ya Uhuru, akasema serikali ya Uhuru inaongeza bei ya vitu na vitu imeenda juu, na alisema ya kwamba mimi nikiingia pale kila kitu itateremusa chini. Saa hii tutashangaa ya kwamba kila kitu saa hii imepanda zaidi ya ile yenye ilikuwa kwa uongozi wa Uhuru. So tunasema ya kwamba nani alikuwa afadhali kwa wengine. So ile kitu tunasema kwa saa hii, kuna vitu mingi ambaye tumeona saa hii inaendelea ambaye imeshinda mwananchi wa kawaida. Saa hii ukiangalia saa hii bodaboda, mafuta imepanda yenyewe, mafuta imepanda. Hata kutoka hapo kuenda town tulikuwa tunaenda na 50 bob, saa hii ni 150. Saa hii hata wananchi wenye walikuwa wanapanda bodaboda kuenda town wameamua kutembea miguu. Mtu anatoka kwake saa 12 afike kazi saa 2 anatoka mapema. So ule mwenye alikuwa anaendesha bodaboda anakosa customer na watoto wake pia wanaumia. So maisha imekuwa ngumu kwa wananchi wa kawaida. Kuna vitu ambaye wakati alikuwa anafanya kampeni, enyewe rais wetu amepanda bilioni kwa hii Kenya. Wakati alikuwa anafanya siasa alisema akienda Kisumu nimepanda bilioni fulani, akikuja hapa Nakuru nimepanda bilioni fulani. Amepanda pesa kwa hii Kenya na hiyo pesa haitusaidii kama wananchi. So tunashindwa hii pesa yenye alikuwa anapanda wakati yake kampeni ameficha wapi? Siaenda toa hizo pesa isaidie wananchi sahihi. Vile maiza sahi wamesema, sahi wanasema wanapanda bei ya mafuta. Sio pesa yenye alikuwa anapanda ndio itoke sahi isaidie wananchi. So sisi kama wananchi tumedanganywa. Na tayari tumeshaona yenyewe mali tunaelekea kutoka kwa hii Kenya tuende nchi nyingine, tuende tukue safe pale. Kwa sababu sahi hata investor ambaye inatakana wakuje wasaidie hapa Kenya kukuja kufungua makampuni, hao pia wanapelekwa binguni. Sasa wakina nani watakuja kutusaidia? Sasa hii kampuni industrialer sasa inafungwa kwa sababu wale wenye wamefungua hiyo kampuni ni wale investor kutoka nje, na hao watu ndio wameongezewa tax na tena wanapelekwa binguni. Sasa sisi tutafanya kazi wapi? Kabisa. Sisi kama wananchi tumeumia na hatutaki hii kitu iendelee. Tunaomba rais wetu Samuel Ruto aangalie vile anasaidia wananchi. Tumechoka na saa hii hata ukiangalia vijana kazi hakuna. That's why wanaona vijana wanasumbua watu hapa nje kwa sababu kazi hakuna. Mtu hapo idle, hakuna kazi anafanya, anangoja mtu atoke hapo supermarket anyang'anye pesa yake kwa sababu maisha imepanda. So sisi hatutaki vitu kama hizo, na tunataka rais wetu achukue hatua kuangalia vile nasaidia wananchi. Kenya imekuwa Kenya, sio Kenya ya kitambo. Sasa hii imekuwa kampuni ya siasa ya watu wengine. Wanajaribu kufanya kazi yao kivyao kwa sababu wanasema ati siasa ni yao. Sasa sisi tunajua tunashinda siasa yetu. Tunashinda sisi. Hii siasa yetu iko pande gani? Siasa yetu iko binguni ama siasa yetu iko pande gani? Hii serikali tulisikia Kuria akiongea jana, hiyo maongeo yake ilikera wananchi ambayo wana sacrifice kuona maisha inawapeleka mna gani. Alafu wewe unatamani bei ya vitu irudi chini, na wewe unatuambia ati tuende tuchimbe mahali ya mafuta. Sasa yeye ako na samba gani ya mafuta? Atuambie hiyo samba yake tuende tuchimbe mafuta. Yes. Hapa na rugu tunaona ni maji ndio natoka, hakuna mafuta natoka pale. Kama yeye ako na samba ya mafuta atuonyeshe. Na sisi ndio tunasema hii serikali ya Ruto haiwezi fanya vizuri kwa sababu cartels
ndio ameweka hapo ndani wanaongoza hiyo serikali. Kabisa. Na sisi tumetaka aongee na akatesi wao, wasidhulumu wananchi wa kawaida. Wale wenye wamempea kura na wamempea nafasi ya kuongoza Kenya, waongeze na waongoze Kenya na adabu na wafanye Kenya isonge mbele. Na mimi naona hapa karibuni, mimi naona kama wana, kuna wengine, kuna MPesa wametoka sasa wanataka kununua Kenya. Auze Kenya. Kuna MPesa wamekuja karibu kwa sababu wanaona vile Kenya inaenda, wako na pesa tayari kununua Kenya. Wapea watu nafasi wanunue Kenya, sisi tukae meza mzuri. Kusinda watu waongoze na kuna kitu yenye tunafanya. Na sisi kama wananchi, sahii wa mama walikuwa wanasikia vizuri wakati wa uhuru. Wakienda huko wako na ulinda mama. Hii ulinda mama ilikuwa inasaidia wananchi wa kawaida. Na hii kazi ya vijana pia ilikuwa inasaidia wananchi wa kawaida. Hii school fee haikuwa inatusumbua, lakini mimi naona hii kazi ya school fee inakuja wakati wa Moi. Lazima ulipie school fee ndio usome. Na wakati huu watu wengi hawakusoma kwa sababu walikosa school fee. Lakini kwa kama sahii Kibaki na Raila Amolo Odinga walileta mambo ya school fees tusome free. Lakini hao wale wanataka utungeziwa pesa. Wanataka wengine wasipate kusoma ama namna gani? Wananchi wao mnaona namna gani? Hii serikali inatupeleka namna gani? Hatutaki hiyo chochezi. Na hatutaki mchezo kwa Kenya yetu. Tunataka rais afanye juu chini, aangalie na inue Biblia tena. Hii ingine amenunua atuone kama inatupeleka vizuri. Hii Biblia yenye alinunua hii tunaona ni ya ukora. Arudi tena inunue Biblia ingine yenye inasaidia wanapeleka watu Kanaani ama namna gani? Hii tunaenda tunarudi hii tena namna gani? Tunaenda Kanaani, akuje ainunue Biblia ingine, akuje abebe aseme mimi nimeomba msamaha kwa Wakenya vile ninawapeleka sio mzuri, lakini nitarekebisha, nimeinua Biblia nyingine. Si ni hivyo? Yes. Lakini hawezi kuja tuambia ati oh, ati wewe ngoja maisha itakuwa mbele. Sasa hii yeye mwenyewe aliongea na mdomo yake, ni for 1 year nitakuwa nimetengeneza kitu. Sasa hii nasikia wanapewa D kwa hiyo uongozi yao. Wakina Kuria, mimi nimepea hii. Kwa sababu hakuna kazi anafanya. Ni ile tu kuzitumu wa Kenya ambayo wamempea kazi. Hiyo hatutaki mchezo kama hiyo. Na tumekasirika na hiyo maongeo ya Kuria. Tumekasirika sisi kama wakaaji. Haijui maisha tunapitia hapa chini. Yeye ako huko anakula mzuri na pesa yetu, alafu anakuja anatuonyesha madharau. Hii hatuwezi kubali. Na tutaenda pale tuambie Ruto ang'oe huyo mtu nje. Kwa sababu hakuna kazi inatusaidia. Juzi alikuwa anastumu watu wa social media ati wajui Kenya wanafanya. Ataki wana Kenya wajui Kenya inaendelea. Sasa hii tena amekuja tena, ametuchokoza mpaka chini, mpaka ndani ya kitanda. Sisi tumetoka na panga. Tunataka kuonyesha yeye ni nani. Atucheze na wananchi. Sisi ndio tulimpea kura na sisi tumefanya makuapo na tax yetu zini tunatoa. Lakini kama unaleta mchezo, bado tunawangoja. Na tutawangoa hapo. Wasifikia hapo ni permanent. Hawajawekwa hapo na wedding. Tutawangoa. Yes. Sense sana. Sense. Yes. Mambo ya basari. Saa hii kuna mtu hata kwake, ukienda kwake saa hii hata hawezi afford hata shilingi moja kununua chakula. Lakini ako na watoto karibu wanne. Wengine wako university, wengine wako high school, wengine wako primary. Huyu mtu anateseka sana. Akisikia ya kwamba ati fee imepanda, huyu mtu anasikia uchungu sana na hii serikali. Sasa tunaomba serikali, kuna wale wenye wanaumia huko ndani na kuna wenye waendi hata shule, wanatudanganya ati wao ati mtoto asikae kwa nyumba kama haendi shule. Si ulipie school fee? Si uweke sifukulu vii kwe chini, ni aende shule. Ati watakamata mzazi ambaye amewacha mtoto asiende shule. Na huyu mzazi hata kuna Kenya atapata ni mama mboga hapa. Na hata wao mwenyewe alisema, mama mboga tutainua bottom up. Sasa hii bottom up ndio sasa inatupeleka hivi. Hii bottom up yake yani ni mna gani? Mimi nashindwa. Wheelbarrow inaendeshwa na mtu yako nyuma, lakini mzigo iko mbele.
Chumusangana hiyo kitu. Gari ukipanda gari driver ako mbele. Lakini hii wilbaro driver ako nyuma. Abiria ndio anasukuma abiria kupeleka mpaka kwa ukuta. Hii ndio poto babu mimi mambo ya wilbaro tulikuwa tunasikia. Saa hii sio ati kabila fulani, sio ati kabila fulani, saa hii watu wote katika hii Kenya wanasikia uchungu. Na nile kuna wengine wataki kuongea lakini wanasikia uchungu. Wamefikizwa mpaka kwa ukuta. Na mimi nataka nitoe mfano moja. Ukipata paka kwako kwa nyumba na umesukuma mpaka kwa ukuta, na anaona wenyewe unamuua, hata kama uko na panga atakurudia. Yes, atakurudia. Ndio maana hata yeye pia kuwe safe. Hata sisi tumesukuma kwa ukuta, sisi kama wananchi. Na tumeamua ya kwamba 2027, hata kabla ifike 2027 tutawang'oa. Na tayari signature imefika 10 million. Na msisahau hiyo kitu. Sahii nasikia imefika 15. Kwa hivyo msifikirie. Nata tunaomba ya kwamba kama wewe ni president, wewe pia unaenda kanisa, na wewe pia uko na utu, na wewe pia umepitia hapo, tunakuomba ya kwamba rudi nyuma na uongee na wananchi, usikie wanalia nini na urekebishe. Kazi kwa vijana, hiyo kazi ilikuwa inasaidia sana. Na imefuata wengine wameoa kwa sababu kazi ya vijana. Saa hii wengine wanarudisha mabibi kwa sababu kazi, wanasema ati Ruto ametunyang'anya kazi yetu. Sasa tutalinda bibi na nini? Siweli aende akae, aende arudi nyuma, arudi mashamba. Juu wengine wameoa kwa hiyo kazi hiyo. Saa hii hiyo kazi hata hakuna. Wanasema wanadanganya ati yo, ati manyumba, tutawajengea manyumba. Hiyo manyumba wanasema ati kazi kwa vijana itapatikana. Ni wangapi watafanya kwa hiyo kazi? Kwani inajengwa kila mahali? Sisi kama vijana usitudanganye. Na ulisema ya kwamba sisi ndio first priority katika hii Kenya. Na tukiamua sisi kama vijana, tunaomba urudishe kazi yetu, Mr. President. Rudisha kazi yetu. Sisi tutakujia wewe. Tunataka ya kwamba sisi tuende safari moja vile ulikuwa umesema. Ruto alikuwa anatuambia aje? Ati kuna mtu maneno yake ni tamu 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 na mtaona. Saa hii tunaona saa hii. Ndio tunasema rais alitupia hadi. Anatuambia mimi ni mtu mwenye najua Mungu. Mimi najua maisha. Mimi najua bottom up. Nikiingia pale, mimi najua wananchi watasikia mzuri. Hizo ahadi yenye alikuwa anatupea, tunataka kujua, tunataka kuona by now. Na ile kitu itasumbua yeye kufikisha ahadi yake ni wale cartels ameingiza kwa serikali. Hizo ndio itafanya hata serikali yake haitapeana ahadi vile alikuwa amesema. Na sisi kama wananchi hatutaki kuona ati oh, mara ilikuwa nini nini. Sisi tunataka ahadi ifike vile alikuwa amesema. Saa hii ameanza kufanya campaign vile alianza wakati ule alikuwa kwa wakati wa Uhuru. Saa hii ameanza kufanya campaign mapema, na hiyo campaign alianza ndiyo iliharibu serikali ya ile. Sasa yeye pia ameanza hiyo mtindo. Na tunasema wewe pia watu ahadi vile ulikuwa umesema, na usivunje ahadi yenye mwingine alikuwa ameweka ya kusaidia wananchi wa kawaida. Tunakuomba Mr. President, ebu teremuka, suka huko chini mahali huko. Tunajua sisi hatuwezi kufikia, lakini tutakufikia kwa sababu ya hii. Watu wa social media wanatusaidia. Tumekufikia saa hii leo. Tunakuomba teremuka hapa chini. Sisi wananchi tunataka kuambia vile inafaa ukue, na vile hata sisi pia tunataka. Ama namna gani? Tunataka kazi ifanyike. Tutakuwa na wewe bega kwa bega, uso kwa uso, tako kwa tako, ndio tujue ya kwamba maisha ya wananchi imekuwa kawaida. Hii serikali ya asla ya bottom up hii tumeimbiwa kila mahali. Na tumesikia hata wakati walikuwa wanafanya campaign, tunajua yenyewe hii bottom up kumbe ni mzuri. Na ma DVD ndio mtu wa kwanza kuuliza hii bottom up inakaa namna gani. Na tunashangaa ya kwamba huyo ma DVD ndio sasa imeingia mambo ya bottom up. Sasa tunashindwa hii watu wa siasa wanakaa namna gani? Hii mambo ya bottom up, watu wananchi wa kawaida walikuwa naona ya kwamba
Hii bottom map ni kitu ya maana sana. Kwa sababu kulingana vile ulikuwa unafanya campaign na maongeo na matamshi yenye ulikuwa unasema, watu walikuwa wajua wenyewe tumepata Mungu ameshuka leo. Lakini kumbe ni shetani. Sensi sana. Hii shetani ndio sahihi sasa tunalia hapa injini yetu. Kwa hivyo tunaomba Mr. President, hii bottom map tengeneze kuwe bottom map nzuri. Sio vile sahihi tunaona sahihi. Tumechoka na tumechoka zaidi ya zaidi. Yes, tunataka punda imechoka. Na hii mizigo yenyewe tunatembea nayo sisi kama wananchi, na sisi kama vijana na wamama. Hii mizigo ni mizito. Inafanya hata wengine wanaenda wanapotea, wanakimbia majukumu yao. Asanteni. Yes. Thank you.